Hata niona wazazi hapa, wazazi weka mkono juu. Kama wewe ni mzazi weka mkono juu. Kama wewe ni mzazi nataka niambie. Nataka niambie hawa vijana wafanyiwe nini? Leta mzazi mmoja aongee kwa niaba yao. Kuja mzee. Mimi ninachukua hii fursa ya kwamba ninaomba ya kwamba watoto mazingira ambayo wanakaa na malezi ambayo wako nayo hayako sawa. Kama iwapo ndio wajibu wapeleke shule, niwapinge. Nataka mtu ambaye anaweza kuwasimamia. Sasa lazima wapatiwe vile watasoma, si kweli? Tutahakikisha tumeenda mpaka shuleni kwao, walipewa school fees wasome, si kweli? Ayapatia watisha tuende. Ama kile kitu iko, pewa kile kitu iko. Pewa ile kitu iko. Tafadhali, security. Nisaidie hawa jamaa wakae mahali pamoja niwaongeleshe nikitoka. Hawa wanafunzi. Asante, au sio?